Dakika za mwisho kabla ya kuondoka madarakani, mkurugenzi wa intelijensia wa Marekani Tulsi Gabbard amezua mjadala mkubwa sana baada ya kudai kuwa kuna mafaili ya siri ambayo yanaonyesha kile ambacho alikuwa akikiita ni ukweli uliofichwa kuhusu chimbuko la baadhi ya magonjwa ya mlipuko duniani ikiwemo COVID-19. Na katika madai yake, Gabbard amesema kwamba fedha za walipa kodi wa Marekani zilitumika kufadhili tafiti zinazohusishwa na virusi vya corona, huku pia akimtaja Anthony Fauci kwa mmoja kati ya watu pia ambao walikuwa mstari wa mbele katika mchakato huo. Sasa kauli hizo zimeibua mjadala mkali sana katika duru za siasa na afya duniani, huku pia baadhi ya watu wakitaka uchunguzi huru ufanyike ili kuthibitisha au kupinga madai hayo, na wengine wameonya kuwa madai hayo yanapaswa kuchukuliwa kwa tahadhari mpaka ushahidi ukamiliki na uwekwe wazi kwa umma. Lakini mpaka sasa hivi taasisi mbalimbali za kisayansi pamoja na maafisa wa afya ambao waliwahi kuhuishwa na usimamizi wa janga la COVID-19 wameendelea kusisitiza kuwa hitimisho kuhusu chimbuko la virusi hivyo bado pia lilikuwa na mjadala wa kisayansi ambao unahitaji ushahidi wa kina. Na wakati dunia pia ikiendelea kutafakari athari za janga la COVID-19, madai haya pia mapya yanaweza kufungua ukurasa mwingine wa mjadala kuhusiana na uwazi wa taasisi za serikali, matumizi ya fedha na umma, na historia moja ya majanga makubwa zaidi kuwahi kutokea katika karne ya hivi karibuni. Utakumbuka mkurugenzi wa intelijensia wa Marekani Tulsi Gabbard miezi miwili tu iliyopita alitangaza kustaafu kutokana na kile ambacho alitoa sababu kwamba alisema ni kutokana na mume wake kusumbuliwa na kansa, hivyo anaamini kwamba anahitaji muda mwingi sana kuwa karibu naye na sio kuwa kazini tena, akiamini kwamba akiwa karibu naye ataweza kumhudumia, na kazi akiamini kwamba pia inambana, kwa hiyo anakosa hata muda kutoa huduma kwa kile ambacho alidai pengine ingesababisha madhara zaidi. Sasa mara baada ya kutangaza kutoka madarakani kujiuzulu kutokana na nafasi yake, ameanza tena kutoa hizi tuhuma ambazo ameamua kuzitoa. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV kwa taarifa zaidi.